tukapata katiba mpya. Hiyo katiba inasemekana the most progressive in Africa, if not the world. Na yule mtu ambaye alikalia debate ya kupitisha hiyo katiba 2010 alikuwa mtoto wenu, mimi. Kama mimi singesaidia hiyo katiba haingepita. I took the vote in the 10th parliament and it happened. Sasa hii katiba ilitupatia promise mingi. Ikaonekana kuwa tunaweza pia na sisi tukafika huko juu. Rasilimali za nchi zikaanza kuwa shared mpaka zinakuja chini. Alafu sasa tunakuwa na tepeli mwingine anawaambia ati iko bottom up. Bottom up anataka kuleta ati resources chini ziende juu. Na devolution inafanya nini? Devolution zinaleta rasilimali chini. Yaani zifike grassroots. Ndio kama na wenu hapa Wangamati iko na pesa kutoka national fund. Sasa mtu akisema ati anawaletea mpango mwingine wa economy unaitwa bottom up, hiyo ni uongo, ni utapeli. Kwa sababu tayari tunaletewa rasilimali hapa chini. Bora tuko na viongozi wazuri wa kulinda hiyo rasilimali. Na hapa Bungoma, mimi naona tayari mko na kiongozi mzuri wa kulinda hiyo rasilimali. Ya kuhakikisha devolution itafanya kazi Bungoma. And I'm now prescribing and recommending that you elect Governor Wangamati because he deserves it, because he's a good leader, because he will protect your resources. Sasa mkiangalia sisi tulikuwa tunatega. Pengine siku moja tunaweza fika huko. Hii ile dream ya Mashinde Mwiro, ile dream ya wamama kijana angawa itekeleze kuwa kwamba na sisi tunaweza fika tukaprovide president. Na wengine wenu sasa nasikia mnasema ati Kenya Kwanza ndio mahali pakuwa kwa sababu tunaweza karibia hapo. Mimi naambia mmepotea. Kwa sababu kwanza ile mtu ambaye yuko kilele cha Kenya Kwanza, hata hii katiba nasema ya 2010 ambao ilileta rasilimali mashinani, yeye mimi nikiwa speaker 2010 alipinga hiyo katiba, alisema no. Tukaja BBI, pia amepinga BBI ya kusambaza mamlaka among other things. Sasa mimi msipigie mtu kura ambaye ni nihilist. Kila kitu anapinga, sio? Isipokuwa yeye. Hata Rais Uhuru alijaribu akasema hii Kenya tumetawaliwa tangu uhuru more than 50 years na kabila ngapi inakuwa huko Mount Kenya, inatoka inakuja bonde la ufa. Sasa hii ilikuwa wakati tutoe huo utawala wa rais akao teremke hata huku kwetu. Na mimi nikawa wale ambao mnajua na mnafuata habari, mnafuata runinga, mnafuata mtandao, mlijua mimi nilikuwa na support ndugu yangu Musalia Mudavadi akuwe president. Na nilitembea naye nikisambaza hiyo injili, nikihutubu kuwa kwamba huyu ni mtu msafi na anastahili kuwa president. Kwa sababu nilikuwa naona community yangu pengine kuna uwezekano. Lakini sikuwa iliyofanyika leo. Sasa yeye, huyo kiongozi ambaye iko kilele ya Kenya Kwanza, amechukua running mate. Running mate kutoka wapi? Mount Kenya. Sasa inaonyesha nini? Hata ile maneno rais alikuwa anasema tujaribu tusongeshe angawa itoke Mount Kenya, itoke konde la ufa, iende kwingine, sasa hakuna. Because amechagua Jekadi Kachagua kutoka wapi? Nyeri. Inaonyesha mkipigia yeye kura na apite atakaa huko miaka 10, sio?
akimaliza miaka kumi itaenda kwa nani? Kwa kachao kwa maoni Kenya. Ndugu zanguni, be careful. You can't allow this thing to happen because it is wrong. It is not equitable. And yet as a nation we are looking for equality. Sasa ni muhimu sana mjipange na muelewe. Hii maneno tukitaka iende tu sawa sawa, lazima kura yetu tupitishe iende mahali ingine, na kutoka hapo itakuja kwetu, sio? Na mkitaka hiyo hesabu muipige muipate sawa sawa, kura iende kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ikitoka kule, ikitoka huko, na Mungu akubali, Mungu akubali, vile Elijah Masinja alisema, ikitoka huko kwa ziwa itakuja hapa. Sasa mkiwa werevu, tutapeleka kura huko, na ikitoka huko, ndugu yangu, huyu rafiki yangu Eugene Wamalwa atachukua. Understand this, muelewe kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu ambao walikuwa wanatudanganya ati wataenda kuwa presidential candidates na sasa wamefifia, haiwezekani. Sasa hawa watakuwa wanaripoti kwa nani? Rigathi Gachagua. Wanaripoti huko na yeye alikuwa sijui hiyo au akiwa vice president. Mambo ya ajabu sana. Mchunge. Na tuelewane. Tuelewane kabisa, kwanza fanya makosa, mnaswendu katae, mnakatwa tawe. Baba ndio majeshi. Na huko natoka Vihiga, tumeamua itakuwa hivyo. Tutapigia Raila Amolo Odinga. Tukimaliza, Mungu akubali maombi yetu, tutapigia ndugu yangu Eugene Wamalwa. Na ikuwe hivyo. Asanteni kwa heri.